na batwe de mbio nilisha chelewa kitu tutafika sahi sahi baba. Allô, révérend. Muko salama. Allô, honorable. Ndiyo mkubwa. Tuko salama kabisa. Labda nye kuli. Ulikuwa usha tupotea sana mkubwa. No, no. Tuko tu kabisa. Kanisa inaendelea mzuri. Ndiyo kabisa. Kanisa inaendelea. Mungu iko najitukuza kabisa. Okay. Unajua kama kampani elektorali ilishaanza na tuko na lazima yako juu ya kuendelesha kanisa na kusaidia waamini. Ndakuya mkilte dimanche. Nilishapatia bwana enonsa envelope yako akufikishie. Naamini ya kwamba kanisa itanichagula tena na waamini hawatakosa tena kitu. Je compte beaucoup sur vous, révérend. Mkubwa, usiwe hata na shaka. Vile vile ulipitaka mkuile manda mbili yote iliyopita, kanisa haiwezi kosa kukuchagua tena na kuhakikishia. En tout cas, nakutarishia zingine zawadi mingi nikipita tena. Ndakuya mpite dimanche mkanisa. Aksanti sana baba. Na karibu tena. Inosanjo ataleta ile envelope. Ndiyo, ndiyo. Nilisha mpasia na kufikishia upale. Asante, asante. Asante. Champion, on sera en retard. Dépêche-toi, le fils va bientôt commencer. Ok, allons-y. Wandugu wapendwa, amjambo. Jambo sana. Haleluya. Amen. Ninawashukuru nyinyi nyote kwa kukua mahali hapa siku ya leo. Siku kubwa ambayo tutamsifu na kumtukuza wana wetu. Amen. Lakini mbele ya yote, ninakuwa na ujumbe mmoja ya muhimu sana. Na bila kuwakumbusha, mnajua kama siku hizi tunakuwa katika wakati wa kampeni za uchaguzi. Na leo tunakuwa na mgeni mkubwa aliyetoka katika jimbo kuu ya Kinshasa, aliwasili hapa na akatamani kutushiriki siku ya leo. Ndio maana nawaomba mpokee na makofi. Ni ndugu yetu ambaye sisi wote tunamfahamu hapa vizuri, sababu miaka iliyopita alikuwa tena hapa kanisani mwetu.
Na baada ya kuanza ibada hii nimewasi mpoke kwa makofi na vigelegele. Karibu, karibu. Wandugu wapenzi, amjambo. Furaha iko? Iko. Haleluya. Amen. Aksanti sana wandugu wapenzi. Kwa kweli mimi siko mgeni hapa mjini mwetu. Na waza mnanijua vizuri kwa sababu sio mara ya kwanza wala mara ya pili kufika hapa kwangu. Mimi niko mtoto wa nyumbani na hapa njoo nyumbani. Kwa wale wenye wanijui, naitwa kwa jina la Robert. Lakini mnajua nini wote, ndani ya inchi yetu tunapanga uchaguzi, kampani elektorale ilishaanza. Na ni ya muhimu kuwachagua wale ambao wanajua shida za mji yetu. Nawashukuru kwanza tena kwa sababu miaka zilizopita tena mliweza kunichagua na nikajitahidi kuwatetea. Lakini muda ilikuwa fupi sana. Hatukumaliza tetea shida zote ili zipate suluhisho. Mimi hapa mtoto wa nyumbani na najua shida zote za mji yetu. Shida za maji, shida za umeme, shida za shule kwa watoto, shida za barabara, shida za vilalo, shida za ukosefu wa chakula na kadhalika. Lakini nawahakikishia kwamba yale yote yatakwisha sasa. Pose tu. Mkinichagua tena wandugu wapenzi, nawahakikishia kwamba watoto wetu wataenda shule kwa bure. Nini vijana wa kanisa, tutasindikiza maproje zenu zipate suluhisho. Wazee wetu tutawasaidia. Tutawasaidia katika makazi za kila siku, kwani hao ndio wazazi wetu. Hii kanisa yetu tutajenga. Navutia viti, tutatengeneza viti ndani ya kanisa hii. Mkinichagua tena ndugu wapenzi, shida zote zitapata sasa suluhisho. Samani baba. Baba ninaulizo. Sema ndugu. Baba, hii maneno unasema hapa, ulisema kuuchaguzi wa kwanza haikutosha, hata kuuchaguzi wa pili ulisema hii maneno. Sasa baba, miaka 10 hii sasa, mpaka siku gani mtaacha kutudanganya? Nashukuru ndugu kwa swali hiyo. Kwa kweli inabidi sasa mambo yabadilike kwa sababu tunapitia magumu mengi sana. Lakini hatukupata muda ya kutetea mambo yote. Lakini nawahakikishia kwamba muda imefika sasa, yale yote yamekwisha. Samani baba, sisi hatutaki tena kuishi katika uongo. Kwa kweli inabidi mambo yabadilike. Na tutaanza kuwabadilisha viongozi wenye kutudanganya na rushwa mbalimbali kama vile vikwembe, pesa na kadhalika. Sisi kama Wakristo tunajua kama katika kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mstari wake wa 97 inasema hivi: aliyeokolewa na Mungu apokee rushwa lolote. Angalia ta barabara ulipitia kwa kufika hapa. Ulisema hapa njoo nyumbani. Ulikuwa unajua shida zetu tangu zamani, au kututetea hata kidogo. Yakupa heshima kabisa. Sisi tutawachagua wengine, hapana nyinyi tena. Amen. Mkubwa anasema hapa kitu moja muhimu sana. Inabidi mambo yabadilike sasa. Na tukimupa muda tena, naamini matatizo yote tunayo katika kanisa yetu yatakwisha. Samani mchungaji. Kubadilika kwa mambo ni kubadilisha kwanza viongozi wakati hii ya uchaguzi. Na tena kanisani tulikuja kwa kusali, hapana kwa kampeni ya uchaguzi. Haleluya! Haleluya! Amen. Kwa kweli kanisa sio nafasi za kufanyia kampeni ya uchaguzi. Ila jueni ya kwamba kanisa ina pia lengo la kuboresha maisha la waamini wake. Inatubidi
tusingi katika mambo la siasa na kushawishi chaguo lenu ama vote. Na waomba mchagule naibu ama deputy anayekuwa na muradi mzuri ya kijamii ya tosha. Amen. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 19 unasema tusidanganyike kwa kuangalia mtu kwa nje tu na tusipokee zawadi zake, kwa sababu zawadi hizo zinaweza sababisha tusiwe na msimamo katika uamuzi wetu. Haya wapendwa, tusimame tuanze ibada yetu. Nimeokoka na kuwa